Les djibolarab, les koudoumé. Ani koudoumé l'année, va me tjana soule, c'est moi. Yeah.
fikiria saa ufurahaji wa nchi hapo hapo ulioamua Rabbil Falak. Ewa oyinde bwana mshewa bwana harusi madam Shafiu, oyinde bwana mshewa bwana harusi madam Asani Muhammad Shafiu Asani Chimolinu yalitamanie Yemrumahe Noanahahe Nane Majira Likao Gwa Osoni Awo Habie ya Seth Mifra Malcolm Gubos Bwana Harusi Oyi Abdul Karim Isa Chagaran Abdul Karim Isa Chagaran Hatsale Chiwoli na Tamani Muhammad Nasruddin na Muhammad Shamsuddin na mama Bushrata na papa Bushrata hadia 5000 francs Litsawa Nekhusnat Suleiman na Niswata Suleiman Watsale Chiwoli walitamani madam waziri Muhammad Shafiu yani Mariam wa mujini nileta hidrokarbini kamili hadia ya 10000 francs litsawa ni bibi harusi atsahale chikolini yalitamani Tofiki wa Ahmad Hassan hadia ya mapesa ngarma velo yani bibi harusi emakatian ngatopara imundu hazi watu arabu yani Abdul Muhaji Ujoyarabi Gani telefoni Ye masuliano ya kistarabu ya liwa baha Wangwichana mse wa hatu baya hatu Abdul Muhaji Raha Abdul Muhaji Jawaswi Nisawa nebwana usiwali Zainuddin Mwini Hamza Hataha Itwara binu kamini Itamani ekipu ya Ivoko Dendeni sur internet yani dwalikao oka ya harbe ekipu Ivoko harbe internet hadie ya 5000 francs
Thank you.